simba wananyaka bio. Hapa leo inashangaa, najua mnashangaa kwa nini tuko na lanya. Acheni niwaambie, chama cha ANC yule candidate wake akiwezi kusema kilimpata namna gani. Chama cha ODM yule candidate wake akiwezi kusema kilimpata namna gani. Lakini sisi tuniita waliotaka kusimama na Aslan Nation, na tukafanya utafiti, mtu aliyeshinda kati ya wote ni huyu Alex Lanya. Na wale wengine tukawaambia, kujeni mfuate huyu, tuende safari ya mbali. Tuko na mheshimiwa Ruto katika safari hii. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha kitaifa, nataka niwaambie namna hii. Ruto anastahili kuungwa mkono na Mkenya yeyote aliye na akili. Mwaka 2007 alisaidia Raila kuwa waziri mkuu katika taifa letu la Kenya. Kweli si kweli? Kweli. Mwaka 2013 akasaidia Uhuru kuwa rais wa Kenya, na yeye akasimama kando akakubali aendelee. Ni kweli si kweli? Mwaka 2017 akamsaidia tena Uhuru kuwa rais wa Kenya, akijua kwamba yeye anasaidia akakaa kando. Mimi nashangaa Raila aliyemkataa Uhuru mwaka 2002, akamkataa 2007, akamkataa 2013, akamkataa 2017 pamoja na Kalonzo na wale wengine, eti wanangojea Uhuru awaachie kiti. Mimi nataka kuambia hao ndugu zangu, Raila, tumekusaidia mimi nikiwa mwenyekiti mwenza. Nilienda jela kwa sababu ya wewe. Nilifungwa mara sita, nikashikwa mara sita kwa sababu ya wewe, nikukusaidia uwe rais. Mungu amesema hataki uwe rais wa Kenya. Enda nyumbani sasa upumzike. Kalonzo alikuwa ni makamu wa rais. Hata nyinyi watu wa Matugu amwezi kusema ulikuwa na makamu wa rais anaitwa Kalonzo. Na ndio tuko hapa kama wa Kenya. Ingelikuwa ingelikuwa tunaunga mkono watu kikabila, mimi singekuwa na Ruto. Mimi singekuwa na Ruto, mimi ningekuwa na Kalonzo kwa sababu ni Mkamba. Lakini sitaki kwenda hiyo barabara. Na ndio unaona Uhuru alikosea sana juzi, wakati anasema eti kiti ya urais anaweza kusimama na kusema kiende kwa kabila zingine. Mimi nimuulize Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati wewe unachukua huku, jua unachukua kwa Mkikuyu mwenzako Mwai Kibaki, sasa ndio umekuja kujua kuna kupira. Unafungia Wakikuyu wengine hata kupata nafasi ya kuongoza taifa letu. Mimi nakwambia simamisha hiyo ngoma yako, tuko sambamba, tunaandamana, na utaona Ruto Ikulu mwaka 2022. Yenye Waluhya, yenye Waluhya ni kama Wakamba wenzangu. Sisi watu tunapepwa na kila upepo. Hivi sasa mko hapa, Raila anasunguka na wele wake na mtu anaitwa Oparanya. Hata huko Ukambani kuna kiti kimeachwa, tunaenda kunyakua. Mimi niwaambie hivi, angalia mimi sawa sawa. Mnaniona? Mnaniona? Utaingia hapa mshangae, hapa itakuwa mtu kwa mundu. Tulienda Msambweni tukaoweka chini. Uhuru akiwa anasaidia Raila, wao tukawashika pamoja na noti na chama chake tukapeleka nyumbani. Hapa tutawanyoa na wembe bila maji, wapende wasipende, kwa sababu hii ni chanzo tu, hatujaingia. Tutaingia hapa mshangae. Katika chama cha UDA ukiangalia ODM party leader ni Mjaluo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ukiangalia mwenyekiti anaitwa Mbali ni Mjaluo. Ni kweli si kweli? Ukienda kwa Wiper party leader ni Kalonzo. Secretary General alikuwa marehemu Mutula, akaingia Musila. Naibu sasa ni Mkamba na ndio Mutula. Na chafu yote iko pale kwa kikabila. Katika UDA, unaniona? Mugama akiwa mwenye kini, katibu mkuu wa chama atatoka kona nyingine ya Kenya. Mweka hazina atatoka katika kona nyingine ya Kenya. Mtu ambaye ni organizing secretary atatoka katika pembe ingine ya Kenya.
mambo ya uchafu ya ukabila tunataka kusika katika kaburi na sahau na haitapatikana tena katika kenye yetu. Na ndio mnatuona hapa tukiwaambia safari ya ikulu ndugu zanguni imeanza saa hii na inaanzia hapa Matugu bahala ya Msambweni. Na mjue hii kiti yenu msidharau. Anganieni wacheni waambie Marekani inaangalia matokeo ya kiti cha Matugu. Akichukua Raila, Ruto hayuko. Akichukua Mdabadi, Ruto hayuko. Lakini akichukua Ruto aongezee Msambweni, atabida ni yule anaingia ikulu kule State House anasema barabara ya Wakenya wameamua ni mheshimiwa William Samoei Ruto. Tukikosa tutakuwa tumeshindwa. Kwa hivyo kama mnataka tuwakomboe, hai, hapana, haiwezekani. Baba toka, mwana ingia. Mwana toka, mjukuu ingia. Wanaangalia pembe ingine, hapa tutapigwa. Chukua mwana tena ingia, baba toka. Mwana ingia, baba toka. Tunasema hiyo tutakomesha kwa kura ya Mwafrika ambaye yuko hapa Kenya kwa kuamua kwamba safari hii ni asla mtoto wa mama mwenye kuuza mboga, kuuza ndizi sokoni na kuhakikishia Wakenya kwamba unaweza kutoka pahali popote na kuwa rais wa Kenya. Hao nyinyi amzai, wanaume amzai nyingi, kina mama amzai, hamwezi kutaka kiongozi. Imekuwaje Waluya waliouza nchi hii katika taifa letu, kutoka taifa letu la Kenya? Ukiangalia mchezaji leo mashuhuri wa kandanda katika Kenya anayefanya kazi Kenya ijulikane, anatoka Luhya Namba, anaitwa Victor Wanyama. Mariga alikuwa pale. Ilikuwaje eti nyinyi watu wa kulaliwa miaka nenda miaka rudi? Lazima mjikomboe, na kujikomboa sio kazi rahisi, ni kazi ambao unafanya ya ziada. Kwa hivyo kutoka leo kwenda mbele, mimi nataka niwaambie, nitamwambia mheshimiwa Ruto kwamba nilikuwa na nyinyi na mumeamua kumpikia mheshimiwa Alex Lanya kura kuwa mbunge wa Matugu ili tuunde barabara ya kwenda ikulu. Nionyesheni kwa mkono kama tuko pamoja. Nionyesheni kwa mkono. Jambo la mwisho wananchi, ndugu zanguni, jambo la mwisho. Mfahamu kwamba hii nchi leo haina pesa. Na tulikuwa tunadanganywa Ruto ndiye anaiba. Ruto amewekwa kando wa serikali baada ya Raila kutusadiki sisi tuliomuunga mkono. Leo hakuna pesa ya dawa, pesa ya nurses hakuna, pesa ya shule hakuna. Nimuulize wale viongozi wa serikali, na Ruto yuko kwa serikali, hii pesa ilienda wapi? Wa Matiang'i amesema na hii, na nimeambia wewe Matiang'i wewe unaambia machifu wako waingie kupiga wazazi kama wapeleki watoto shuleni na school fees inatakiwa. Mimi namwambia Matiang'i kwenda hiyo ofisi yako na hiyo ndini ya juu useme mudhama ameambia wa Kenya namna hii. Wewe chifu ukitumwa Matugu ambie watoto waende shule, tembea na pesa ya kulipa school fees. Ukitaka watoto wasome, tafuta barakoa utembee nazo, kila mtoto anaenda shule apate barakoa ya kwenda shule. Na tena utembee chifu wewe na pesa ya chakula, na chakula kwenye ngali la mroba ile ya dio na nini, ukifika katika ile nyumba ukitafuta mtoto wa kwenda shule, wache ule mama chakula pale. Au mnasemaje? Mnasemaje? Ni kweli si kweli? Utoboe ni stoboe? Wakati tunasikia pesa imeibiwa na madaktari wetu hawajalipwa,
kabla ya kusema watoto waende shule kwa lazima na waende na barakoa, tafuta pesa kwanza, tulipe nurses wetu, tulipe madaktari wetu waweze kutibu maskini, na mtoke hapo Ikulu na juu mnakaa mteremke chini muone asa inaenda namna gani. Hapo Ruto anasema hivi, nataka kijana unisikie, kila mtu hapo, Ruto anasema namna hii, hii wheelbarrow hii ndugu zangu nisikieni, angalia mlama hapa, na niseme vile kina Hassan wanasema, walae na mtume. Nikienda likizo nyumbani, nikiacha kazi yangu, nikitafuta malisho ya ng'ombe ambao ni wawili wa maziwa, ninatumia wigo baru kwenda shambani kukata majani na kuletea ng'ombe. Tukitaka maji ya mama nyumbani ambaye hawezi kununua ngari, anachukua jerikani tano za lita 20 kila moja, anaweka hapa, maji inaenda nyumbani. Ukitaka mbolea ya kupanda ndizi ambao ni ule ng'ombe mmoja, utaki pick up, unataka hii wilbaro, unaweka hapa hapa, manyua yako, mbolea yako, unaenda unapanda ndizi. Ikiwa hakuna barabara na mtu amekuwa mgonjwa, au watu waje kudanganya, mimi naweza kusema kama Kibaki, wao ni kumbafu. Pale hakuna barabara na mama amekuwa mgonjwa, anajifungua na hakuna njia ya kuingia gari apeleke barabarani, hii ndio gari inatumika kupeleka mama kuzaa kiongozi kama Kalwane, kama Waluke na kama Mulama. Ikiwa mtoto ni mgonjwa, hii inatumika kama gari. Kwa hivyo wale wanadharau wimbaro, mimi nataka kuwaambia kina wana ODM wanasema eti kijana aliyesoma ataki kuwa mtu wa wimbaro. Mimi nataka niondese Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, rafiki yangu, wewe umekuwa waziri mkuu, sio wewe ujaba matuku utuonyeshe yule karani umepeleka kazini katika ofisi kuu kaandikisha, na leo anaenda matuku akiwa na ngari na vitu vingine. Domo kaya kupiga mdomo, hakuna kitu hata kimoja wanaletea wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nyinyi mkidanganywa sikieni, mkidanganywa muweke wele, unaendeleza siasa ya Raila Amolo. Unataka kufanya hivyo? Wangapi wanakataa, wanasema tumetosha. Mkipigia ANC, jamani, keni aki, Mungu aniona aliyeniumba. Mdavadi kupitia ANC, aki ya Mungu hawezi kuwa rais wa Kenya. Take it from me. Mdavadi hawezi kuwa. Mkipigia mtu Mdavadi, unasungusha uongozi wenu kutoka Uluya, unaingia Uluya na hakuna pahali pengine anaweza kuenda. Ukienda Central, Ruto akiita mkutano, inaingia kila mtu. Ukienda Ukambani, ukiita mkutano, inaingia kila mtu. Akienda Mombasa, akiita mkutano, inaingia kila mtu. Baka Raila juzi nikacheka akisema, hii mtu, inaingia ile mkutano yake. Akaambiwa, wewe sema ni asla. Akatokea kaenda kanisa akasema, Ruto hana asla peke yake, gani ni asla. Sikia nikwambie. Walikuwa waendi kanisa, sasa wanaenda sababu ya Ruto. Juzi nikasikia weita mmoja akisema, akatuambia mimi na Kalwane naomba nasema. Katika hoteli moja sitaki kusema. Aliingia Mdavadi, akaingia Kalonzo, akaingia Weta, akaingia Gideon, wakunywe chai wapange vile watamwangusha Mheshimiwa Ruto. Chai ikaletwa, ikawekwa kwa mesa, ikaombewa, Kalonzo akaombea, maana yeye ni Mkristo, anaomba wakati anaaje, sio wakati wote. Alafu yule waiter akakasirika, akasimama akamsema, siwambie Ruto ngari yake iwekwe pale mbele ingie ndani. Wacha nikwambie, Kalonzo barabara yake, Mdavadi yake, Gideon yake, yule mwingine yake. Nikasema kumbe Ruto anaogopewa kama simba.
hatutaki Ruto aje hapa kufanya hii kampeni. Tunataka mtu saidie tuangushe wanaume na nyinyi ndio tuonyeshe Ruto yuko juu kabisa na hawezi kupingana na hawa ndugu zetu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ndugu zetu wa mkono. Wangapi? Wangapi? Nikimaliza nataka niwaambie mkae salama. Mimi nitakuja hapa tena, sasa hii ni siku ya kwanza. Na tunakuja kama mvua itubabaishi, lakini Mungu ametuonea huruma imepita. Tuchape siasa na nyinyi tuandamane. Mimi nataka nimwambie mheshimiwa Lanya. Ukichukua na nitakuja nimwapishe hapa saa hii. Hala? Mimi ni mwenyekiti mwenye nguvu. Bwana mwenyekiti wa kubabaishi. Na muita Lanya hapa nimwapishe sasa hivi. Na hakuna mtu nimeapisha Kenya mzima atakosa kuongoza. Hata kama Raila wakati nimwapisha kama angetoroka aende kwa Farao kwa kule pamoja, atuache kana ni barabarani. Kule Fara yuko hapa, kama kuna Fara ajue kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ana vimbo. Kwa hivyo Lanya, chunga hao watu, watumikie, usiwagawanye, usiwe kabila hii, usiwe lugha hii, usiwe klani hii, wote wawe watu wako. Huyu hapa mheshimiwa Lanya. Huyu hapa. Sasa nataka msikie kiapo cha mtu ambaye baada ya kusimama hapa atakuwa mbunge wa Matungu katika bunge la taifa letu. Mimi mheshimiwa Alex Lanya. Mimi mheshimiwa Alex Lanya. Na hapa ya kwamba nikiwa mtu wa Matungu. Nikiwa mtu wa Matungu. Na nikiwa mwana Kenya nambari moja. Ninyi wananchi hawa mlioko hapa mbele. Mkinichagua. Na waahidi ya kwamba. Nitawatumikia bila upendeleo. Na nitahakikisha kwamba mumeungana na Wakenya wengine katika taifa letu. Na kamwe sitawasaliti. Na nitaunga mheshimiwa Ruto mkono mpaka mwisho. Ndio tuweze kukomboa taifa letu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Thank you very much, Chairman. DJ, abandu Matungu kwa hera. Mulu moyo. Musangali. Ulalala. UDA. Mshasa hao tayari. UDA. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Kwanza kabla sijanena, nimependa kuwajulisha kidogo kwa mama. Tafadhali kabla sijanena, mumanye kwa mama, shikarika rio. Shino mwenye baka rupi shinja mwitana. Mwriyo mnu mumanye kwa ya galasi. Happy birthday.
kwa majina.